Yo, mimi naamini kipaji changu pia kitanifikisha sehemu. Napenda kuimba, kwa hata kuimba pia nitaimba nikiwezekana. Kwa majina naitwa Fulgenia Godwin Bamhiga, mwanafunzi wa mwaka wa tatu kutoka katika chuo cha kilimo Sokoine. Nasoma bachelor ya agriculture economics and agribusiness. Kabla ya kwenda chuo nilikuwa na malengo mengi tofauti. Actually mimi nilikuwa before kuingia chuo niko tofauti na categories zingine. Kidogo nilikuwa ni service, nikisema service maana yake tayari nilikuwa kwenye industry ya ajira. Ila katika kuwa kwenye ajira ndo nikagundua kwamba kuna haja ya mimi kusoma kitu ambacho kitanisaidia nikiwa kwenye ajira, wakati huo kuniongezea kipato binafsi nje ya ajira. Kwao nikawa na uwanja mpana. Mwanzo nilikuwa nimesoma land use planning, mipango na matumizi bora ya ardhi ya kilimo, lakini kaona bado haitoshi. Pamoja na kwamba nilikuwa nafanya kazi hiyo, nikatamani tena nipanue wigo wa elimu kidogo. Kwao nikaenda kusoma agribusiness, nikiamini tofauti na ajira naweza nikajiajiri kupitia agribusiness. Sasa agribusiness ndio nikataka ili nikaisome ile course. Bahati nzuri nikaomba SUA nikaipata, wakati huo nikiwa na malengo ya kujiajiri. Malengo yangu yako pale pale, nimejiajiri na nitaendelea kujiajiri kwa sababu nilichokipata SUA kimenipanua wigo wa mawazo zaidi kuliko nilikuwa nawaza chini. Ila sasa hivi nadhani upeo wangu uko juu. Kama nilikuwa nawaza kulima tu shambani peke yake, yani sasa hivi nataka nilime, lakini wakati huo niwe supplier, wakati huo niwe processor kama Mungu akipenda. Ndio malengo yangu. Hayo ni malengo nje ya ajira, lakini ajira yangu iko pale pale. Kwa majina naitwa Mwatano Mohamed Mkumba, ni mwanafunzi naingia mwaka wa tatu, nasoma Bachelor of Science in Agriculture, Natural Resources, Economics and Business, University of Dar es Salaam. Well, kabla sijaingia chuo, malengo yalikuwa mengi, yani sikuwa specific, yani unajua kipindi unaanza chuo unakuwa na vitu vingi hivyo, nataka kuwa huyu, nataka kuwa yule, nataka kuwa yule. Kwa nini kwa kwenye sehemu nyingi sana sikuwa specific, yani nilikuwa naenda kule sehemu ambayo maisha yanaponipeleka na mimi naelekea huko huko. Kwa hiyo for sure sikuwa specific yani kwenye malengo. Jina naitwa Fred John Maanju, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo cha kilimo cha SUA Morogoro. Kabla sijaingia chuo, moja malengo yangu nilikuwa ni kuingia kwenye kilimo, sababu mimi nilimaliza chuo 2010, nilimaliza sekondari 2016, ila nilichaguliwa kwenda chuo cha kodi. Hiyo ilikuwa malengo yangu, ilibidi nisimamishe kwa ajili ya kutimiza malengo yangu ya kwenda kwenye chuo cha kilimo. Kwa hiyo ilibidi nisubiri mwaka mmoja kwa ajili ya kutimiza ndoto zangu, na moja ndoto zangu ni kwenda katika chuo cha kilimo cha SUA Morogoro. Kwa hiyo nilipo ni moja tu ambayo nimefanikiwa mpaka sasa. Kwa jina naitwa Golden Nice Mtaki, ninatokea chuo cha Dar es Salaam, ninasomea Bachelor of Science in Agriculture and Natural Resources, Economics and Business. Naingia mwaka wangu wa tatu. Kwanza lengo langu kubwa lilikuwa kuweza kujiajiri baadaye. Na kitu kikubwa ambacho kinanipush katika kuchagua kozi yangu ni kuchagua kozi ambayo itaniwezesha ili baadaye niweze kuitumia kwa ajili ya kujiajiri na sio kuajiliwa. Kitakachonipanua mawazo yangu, kitakachonipa opportunities nyingi zaidi. Na nilipoona kozi ninayochukua mpaka sasa hivi, niliona ni kozi ambayo kweli nitajifunza mengi na nitakuwa na opportunities kubwa zaidi ya kujiajiri. Moja ya vikwazo ambavyo vinanikabili nilikuwa ni muda, kupata muda kwa ajili ya majukumu yangu mengine. Sababu muda ulikuwa unanibana, yani ilikuwa ratiba, nikisema ratiba masomo ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu umepita SUA ndio unafahamu. Kwa hiyo kupata muda kwa jambo mengine ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo inakubidi sasa weekend au Jumamosi, hizi Jumamosi Jumapili utumie kwa ajili ya majukumu yako mengine. Changamoto nyingine ambayo kunipata pia ilikuwa ni kwenye fedha. Ya moja mtu tangu ilikuwa ni kupitia elimu nilipata SUA, nitaka nianze na biashara kule kule Morogoro. Ila kutokana na changamoto ya pesa ilikuwa ni ngumu na sikufanikiwa katika hilo. Kwa uchache, mimi kabla sijaingia chuo nilikuwa napenda kuwa mjasiriamali wa vitu tofauti tofauti. Ehe, na maana pale ninapoona opportunity
nataka kuichukua ile opportunity. Kwa hiyo sikuwa specific kwamba nataka labda kwenye kilimo ama kutengeneza sabuni au whatever hapana. Ila nilikuwa nataka kuingia kwenye kilimo, kuwa mjasiriamali katika utengenezaji wa vitu ambavyo vina uhitaji mkubwa, kwa mfano sabuni, hizi sabuni za maji ili kupunguza gharama, maana wengi wanafanya biashara ambazo wanapenda gharama zao ziwe ndogo. Kwa hiyo hiyo ni opportunity. Kwa hiyo nilikuwa napenda kutengeneza sabuni hizi za maji ili kupunguza gharama kwa wale wafanya biashara. Nilikuwa napenda kutengeneza jiki na nilikuwa inspired kwa sababu mamangu anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo ya, kwa hiyo nilikuwa inspired kutokana na yeye, kwa hiyo nilikuwa na malengo kama ya hivyo. Nikiwa chuoni nipo sana kwenye, ninakuwa efficient katika kusikiliza kile ninachoambiwa na my lectures wangu pale ninapoingia darasani. Ninaposikiliza, ninapopata idea yoyote, ninaiweka na ninaifanyia mipango yangu mimi mwenyewe. Na mpaka sasa nina ideas katika akili yangu. Na baadaye pia nikimaliza chuo, ninaona ni muda mwafaka kwangu mimi kuanza kuvipangia mipango, kuanza kupipangilia vizuri na kuiweka in action. Kwa majina naitwa Emmanuel Robert Michael, ni muhitimu wa Sokoine University of Agriculture kwa kozi ya kilimo mseto, yani agriculture general. Nimeyasimamia kwa kujifunza, kwa kutilia mkazo zaidi kwenye kujifunza yale masomo ambayo yanahusiana na kilimo biashara, ambayo ndio lengo langu kabla ya kwenda chuo. Nimeyasimamia pia, nimeshiriki baadhi ya semina ambazo zilikuwa zinahusu kilimo biashara. Pia katika utekelezaji wa hii nimeshaanzisha kidogo. Sasa hivi na uwezo wa kufuga, nafuga kuku mpaka 500 broiler hawa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa naona nimeyasimamia na naendelea kuyasimamia. Kwa majina naitwa Waris Bilina, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha SUA Morogoro. Ni muhitimu wa mwaka wa 3, sasa hivi niko field. Nasoma Bachelor of Science in Agriculture Economics and Agribusiness. Kwenye soko la ajira, najua kuna ushindani sana katika soko la ajira kwa sasa hivi. Sasa hivi tunafundishwa, kwanza chuoni kama chuoni tunafundishwa ili kufanya kazi kwa vitendo na kujiajiri wenyewe. Sio kwamba tunatoka pale tunategemea maybe posti zitatoka serikalini watu wajiajiri. Hapana. Kwa hiyo mimi binafsi sijategemea sana kwenye biashara, kwenye ajira kama wanavyofanya watu wengine. Mimi nategemea kama nikipata ajira sawa, lakini nisipopata naweza nikaenda kuendelea kufanya mambo yangu ya kawaida ambayo yataniongezea kipato. Napokuwa chuoni changamoto ni nyingi, kwanza upande wa kipato kidogo, kama unajua wengine sisi tulishindwa kupata hata mkopo. Kwa hiyo tunajilipia 100% peke yetu. Kwa upande pia wa muda, ratiba za SUA kidogo ziko zimebana. Tunaingia kwenye kipindi labda 1:00 asubuhi kutoka sometimes mpaka 1:30 usiku. Kuna siku ambazo ni mpaka 1:30 usiku. Kwa hiyo kama ukisema uingie kwenye kilimo, inabidi ujizatiti kweli kweli, na hapo labda ulime shamba ambalo liko jirani kabisa na chuo ili uweze kupata hata muda kidogo wa kwenda. Tofauti na hapo inakuwa ni changamoto kidogo. Labda ufanye tu ujasiriamali mdogo mdogo wa kuuza vitu ambavyo unaweza ukauza ndani ya muda wa chuo au kwa wanafunzi ukalenga vile, unaweza ikaenda, ila muda ni changamoto kubwa kwa kipindi ambacho unakuwa shule. Kwa kweli kwa chuo ni kikwazo kikubwa, mimi naweza nikasema ni kikwazo cha muda. Mm-hmm. Kwa sababu hiyo chuo kuna ratiba. Uta asubuhi na kipindi mara kipingine saa 7, yani haviko katika mpangilio. Kwa hiyo utakuta nataka kufanya kitu fulani, lakini kutokana na ufinyu wa muda ama kutokana na ratiba za masomo, kile kitu kinanikwamisha kufanya kukifanya. Na kitu kizuri ni kile ambacho unakisimamia mwenyewe. Unaweza kaa saa mzazi wako unamwambia akifanye, lakini unajua ningekifanya mimi kuna utashi fulani ningeongeza ama kuna kitu fulani ningepunguza au kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo swala la muda mimi ndo linanipa changamoto sana. Lakini kwa vitu vingine niko vizuri. Kikwazo kingine pia the way watu wanavyochukulia hilo swala. Mfano mzuri babangu mimi, yani mpaka sasa hivi anachoamini ni kwamba kwa nini unajishughulisha, yani unakosa nini nyumbani? Ushaona vitu kama hivyo, yani kwamba ada anakupa, chakula anakupa, kila kitu anakupa, unajishughulisha ili weje? Yani naamini kwamba mshika mawili moja lazima litamponyoka. Kwa anachukua muda mwingi sana kuniinfluence kukaa kwenye masomo kwanza, yani kuto kujishughulisha. Nikamwambia ukimaliza utajishughulisha, lakini pale opportunity inapokuwepo lazima uende nayo vile vile.
Kwa kwangu na yomi changamoto, yani exposure kutoka kwa tofauti ina lack kwangu, mimi ni ndogo. Kwa kwangu na yeye unajua inakuvunja moyo kama mzazi unatakiwa upate support kwake, lakini anakushusha. Na siko ubaya, yeye mwenyewe anaona anafanya kitu kizuri, lakini kile kinakuwa kina malengo yangu nakuwa siyatimizi kwa wakati, naweza nikasema hivyo. Kwenye makundi ni sawa, ni jambo ambalo linachangia, ni changamoto sana kwa vijana. Ila mimi naamini kwa mtu ambaye anakuwa chuo 90% kwamba tayari amekuwa na akili, anajua hichi kipi nifanye ni sahihi, kipi ni kibaya. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa natambua na nilichagua tu ambao nilikuwa nanyoka nao katika malengo sahihi. Kwa kwenye hilo niliweza kulitatua vizuri. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo naenda kuipata kwenye soko la ajira. Ila nashukuru kwa taaluma ambayo nilipata pale. Maki taaluma tuliopewa ni taaluma ya kazi. Nimeipata na kupitia hivi ambapo napitia kwenye hizi taasisi. Natumaini nitapata kitu kwa sasa. Mimi nilikuwa nifahamu kuhusu hizi marketing tu, ila kwa sasa nafahamu kuhusu kulima wa yani ufugaji, nafahamu kuhusu mazao. Kwa najua kwamba nitajua nitaanzia wapi kwenye hili kulitatua. Kwenye kula bata, kiukweli ni nategemea na wewe na timu yako unavyoiweka. Kwa sababu katika maisha ya chuo sio kila saa utakuwa unasoma. Kuna muda unahitaji kurefresh your mind ili upumzishe akili, na ni nzuri sana kwa ajili ya afya yako pia kupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo ninategemea na mtu. Of course kuna watu ambao wanapitiliza, lakini hiyo ni yeye jinsi anavyojiweka. Na kuna wengine pia anaweza kukutana kula bata kila siku, lakini bado kwenye chuo yuko vizuri. Kwa hiyo inategemea pia na mtu na wewe ulivyo unavyojijua. Mimi ninahitaji kusoma sana. Mimi personally ninahitaji sana kusoma na kuelewa ili niweze kufaulu kwenye mtihani. Kwa hiyo nina balance tu. Kuna muda ndio nitatoka na marafiki zangu, tutaenda, tutakula sehemu, tutaenjoy, lakini ninajua baadaye ninahitaji kwenda kupitia kitu. Kwa hiyo nitaenda nitakisoma na lazima nikielewe. Malengo kwa mfano kama mimi nimejiwekea katika maisha yangu kwamba nitakuwa na interviews zisizidi 4 za kuomba ajira. Nikishafikisha interview 4 sijapata kazi, nitaendeleza huu ufugaji wangu mdogo mdogo, mwisho wa siku na imani nitakuwa mfugaji mkubwa. Kwa sasa hivi soko la ajira ni finyu na tunaohitimu ni wengi, almost kwa kila mwaka ni 800. Na kila mtu, tukisema tuangalie mata usufu GPA, kila mtu anafanya vizuri kwenye GPA. Utakuta una 3.8, mwingine ana 3.8, mko wengi. Kwa kupata, na 2% tu ndo wanaofanya, wanaoajiriwa. Kwa hiyo, kwa mimi, nilichojipanga ni kwamba nitajisimamia mimi kama mimi, kwa kufuata muda, kwa kuangalia zile opportunity ambazo zilizopo. Kwa mfano kama nilikwambia hizo biashara ambazo nafanya, natengeneza sabuni, natengeneza jiki, lakini pia tuitions kwa watoto wadogo wadogo nafundisha pale ninapopata muda. Kwa hiyo still najua kabisa nitaweza kusimamia kwa sababu muda nitakuwa nao. Lakini pia kufika hapa kwangu Marembo Farm, kuna kitu nimejifunza. Nina ule uwezo pia wa kubadilisha mindset za nini za watu. Mimi ni mmoja wapo ambao nilikuwa najua kilimo kinafanywa na watu ambao wa chini, wazee, wazee, alafu cha pili wale wenye kipato cha chini. Lakini baada kuja hapa nimejifunza vitu vingi sana. Nimeona kabisa kwamba mtu yoyote anaweza kufanya kilimo as long as ana ile passion ya kufanya kitu anafanya. Kwa mfano mimi mpaka sasa hivi nimeshapata akili nyingine ya kuanzisha shamba la mboga mboga kutokana na akili ambayo nifanyaje nimeipata hapa. Kwa hiyo as ninavyozidi kwenda, ninavyozidi kukaa hapa, napata mbinu nyingi sana za kwenda kuzifanya hapo baadaye kupambana na hilo soko la ajira. Ikitokea tumeajiriwa sawa, lakini hata kama hatujaajiriwa still tunajua kuna kitu tunaweza kufanyaje tukakifanya. Kwa upande wangu kama nilivyosema kuanzia mwanzo kwenye kutafuta kazi, kwenye kukabiliana na swala la ajira, ninataka nijiajiri kwa sana. Kwa mimi kama mimi nitataka zaidi nifanye kitu ambacho mimi nitapenda kufanya mwenyewe, yani kujiajiri. Kwamba kwa mfano kama sasa hivi mpaka sasa nilivyokuwa nimeanza mwaka wangu wa kwanza mpaka sasa hivi, nimeona sana kuna upana mzuri katika swala la kilimo. Kwa hiyo ninaona fursa zipo nyingi. Na ukiangalia pia bado haijawa effectively used kwenye swala la kilimo, haijawa effectively used. Kwa opportunities zipo nyingi sana katika swala hilo. Na pia kuna swala la
na kipaji chako wewe mwenyewe. Mimi naamini kipaji changu pia kitanifikisha sehemu. Mimi napenda kuimba, kwa hiyo hata kuimba pia nitaimba nikiwezekana. Kwa hiyo yani ni kitu yani Tanzania tumejiwekea kwamba lazima ujiajiri, lakini lazima uajiriwe ili ujikwamue katika maisha. Mimi naamini kwamba ukiwa determined, ukiwa focused na ukiwa unajua unachotaka utaweza kufanikiwa. Mimi ninachowashauri vijana wenzangu wale walioko chuoni sasa hivi na ambao wanatarajia kuenda kuanza ni kujipanga tu. Kujipanga wakiamini kuwa ajira zipo. Na wajipange kuwa wasiamini kuwa kusoma sana ndio kufaulu maisha. Pia wanatakiwa wawe na akili za maisha, jinsi gani wanaenda kuyakabili maisha katika mitaa watakapomaliza chuo. Kwa hiyo yani ni jinsi gani hao wenyewe wanaweza wakaparticipate katika shughuli tofauti tofauti nje na masomo ili kuweza kujinyanyua kiuchumi na kutumia fursa ambazo zipo. Fursa zipo nyingi sana, especially fursa za kilimo na mifugo, na hazihitaji cost kubwa, especially kwenye kilimo cha mboga mboga au hortikacha. Okay, katika swala zima la kusimamia malengo inabidi kabla ya vijana kuingia chuoni na washauri waanze kwanza kufikiria. Usisome tu kwa sababu nimekosoma kozi fulani lazima nikasome kitu fulani. Hapana, unatakiwa usome kitu ambacho kinaendana na ndoto na malengo yako ya maisha, kwa sababu naamini kila mmoja ana malengo mengi kabla ya kuingia chuo. Japo kuna wengine anaweza akawa na lengo lakini lengo likawa hivi, lakini baada ya kuingia chuo akabadilisha mawazo akiwa kwenye process ya kusoma, ukapata kitu kipi ambacho kinaweza kukubadilisha ukatoka kule. Ila cha msingi unatakiwa angalie ndoto yako, usome kitu kinachoendana na malengo ya ndoto yako. Usisome tu kwa sababu ile kozi ipo, kwa sababu nimepangiwa. Hata kama umepangiwa, una uwezo wa kubadilisha. Mimi nataka hiki kulingana na malengo ya ndoto, sidhani kama hiyo inakataliwa, mradi tu combination yako uliyosoma nyuma inaendana na unachoomba. Basi kwa mtu asome kwa malengo, tusisome kwa sababu natakiwa tu nimalize degree. Unatakiwa umalize degree. Degree ile itakusaidia kufanyaje? Kwa sababu kusoma degree ni jambo moja, je unaiapply vipi kwenye maisha ya kawaida? Hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo mtu asome kwa malengo. Kwa vijana, ushauri wangu ni kwamba moja ni kwamba nidhamu muhimu, kuishi ndani ya ratiba yako, pia kufuata ile ambayo tunaambiwa na wazazi wetu toka nyumbani huko kwamba jitahidi kwenye masomo. Hiyo ndio ushauri wangu. Na kwa ushauri wangu kwenye vijana ambao tunaelekea kumaliza na tumemaliza ni kwamba tusichukulie kwamba kilimo ni kinafanywa na watu ambao sio, yani sio watu ambao wenye elimu, wanafanywa na watu ambao wazee na watu ambao hawana kazi, kwamba kilimo sisi ndio tulikuwa tukitoa kilimo hapa kilipo kwenda juu zaidi hapa. Mimi cha kuwashauri, kwanza wakati wanachagua kozi, uchague kozi ikiwa na uhalisia wa maisha yako. Usichague kozi eti kisa rafiki yangu kaomba kozi fulani. Uchague kozi, kwa mfano mimi niliomba kilimo kwa sababu mimi nimetokea familia ya kilimo na mzee wangu ananisupport, anapenda kilimo. Na baada ya kumwambia tu mimi nimechaguliwa kujiunga SUA kozi ya kilimo, mpaka leo hii ananisimamia, yuko vizuri. Alafu pia wenzangu sasa, kwa kuwashauri waachane na ile kwamba rafiki yangu kaomba labda engineering. Uhalisia wake ukiangalia engineering, kwamba akija kukosa ajira atakuwa amefanya kazi bure. Sasa ushauri wangu ni kwamba wazingatie vigezo vya kwamba endapo nikikosa ajira, hii kozi yangu inaweza kanisaidia. Ushauri wangu wa kwanza, mimi naweza kusema kwamba tusibweteke cha kwanza. Yaani kuwa chuoni haimaanishi kwamba inakufanya usifanye vitu vingine. Hapana. Upo chuoni, unapata muda weekend, tujionyeshe tu kwamba tumesoma, ila tuishi katika ile maisha nini ya elimu ambayo tunapata. Kwa hiyo tusibweteke, tubadilishe mindset ambazo si nzuri, lakini pia tuachane na vitu viovu. Kuna mtu mwingine kutokana na soko la ajira liko gumu, anafikiria kufanya mambo mengine. Anaweza katumia mwili wake, wengine ndio hivyo, vijana wanavuta bangi na vitu vingine. Kwa hiyo mimi naweza ngashauri kwa namna hiyo.